Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida naitwa Denomboso na hii hapa ni Denomboso Show. Na hapa ndipo mahali ambapo tuna make sure kwamba stories zote ambazo zina trend na story ambazo zinachipuka hapa Kenya zinakufikia kwa wakati mzuri ama kwa wakati unaofaa. Na sasa hivi kuna story fulani inatufikia sasa hivi ya kwamba kuna mwanadada anayejulikana kama Mase Kwamboka. Mwanadada huyu amekuwa ugaibuni kwa miaka kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Lakini sasa aliporejea Kenya, kuna hiki kitu ambacho kimemfanyikia na yule mwanadada akaweza kuaga dunia. Lakini sasa kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kuwa yakitatanisha sana, ama mambo ambayo yamekuwa yakichanganya akili za watu sana. How comes huyu mwanadada alirudi Kenya akiwa mzuri kabisa na akiwa hali yake iko tu sawa kabisa na ako buheri wa afya. Lakini sasa hivi kinachotufikia ni kwamba mwanadada yule aliweza kupelekwa ama aliweza kwenda kuzongwa nywele ama kuzukwa nywele, lakini after kurejea nyumbani kwao alianza kulalamika ya kwamba anaumwa na kichwa. Na after pale kulalamika anaumwa na kichwa, ndipo aliweza kupelekwa hospitalini, na after kupelekwa hospitalini akukaa sana bila kuaga dunia. Sasa kinachosumbua sana ni kwamba yule mwanadada inawezekanaje aliweza kuugua kwa kipindi cha muda mfupi sana ama kipindi cha masaa machache sana na hatimaye akaweza kuaga dunia. So kuna maswali ambayo yameweza kuwa yakiibuka pale kwenye mitandao ya kijamii. Yule mwanadada ni kama aliweza kurogwa ama kufanyiwa kitu fulani cha kuweza kumwangamiza. Manake inasemekana ya kwamba yule mwanadada ni mtu ambaye alikuwa ametolea kwenye familia yao kuhakikisha ya kwamba familia imeweza kubadilika. Na inasemekana ya kwamba yule mwanadada alikuwa ashaanza kumjengea mzaziwe ama mzazi wake nyumba kubwa sana. At least ilikuwa inaonekana kwamba yule mwanadada anakuja kwa kiasi cha kwamba anaenda kuibadilisha familia. Na hivyo basi maybe hayo ndio baadhi ya mambo yaliweza kuingilia mpaka watu wakaona huyu mwanadada acha tuweze kumuondoa kwenye huu ulimwengu. Lakini hatuwezi tukafanya judgment, na hivyo basi acha tuombe Mungu tu aweze kuifariji familia ya Mase Kwamboka, na pia Mungu aweze kuilaza roho ya Mase Kwamboka mahali pema peponi. Na wale nao waliweza kumfanyia dhuluma ama wale waliweza kufanya kitu kibaya cha kumuondoa duniani, nao pia Mungu aweze kuwabadilisha na aweze kuona walifanya kitu kibaya ama waliweza kufanya kitu ambacho kitaishi ama kitaishi kusumbua wazazi wa huyu mwanadada ambaye ni Mase Kwamboka. Na hivyo basi hapa ni DMTV, na usisahau kuwa unatufuatilia, na hapa ndipo mahali ambapo tuna make sure ya kwamba tunakutafutia ama tunakuletea stories zote zinapochipuka hapa nchini Kenya na outside Kenya pia. Na hivyo basi mpaka wakati mwingine, kwaherini na kwaheri sana.